Maandiko matakatifu yanasema wazi ya kwamba mtu haishi kwa chakula tu, bali pia kwa neno la Mungu. Kwa hivyo nakukaribisha mara tena kwa meza ya leo tunapojifunza neno la Mungu kwenye mwongozo wa kujifunza Biblia lesoni ya shule ya Sabato. Kwenye robo ya 3 mwaka 2025 tunazungumzia kitabu cha Kutoka. Na kwenye juma hii ni somo la kwanza, lakini kwenye somo hili la kwanza kuna kitu kia muhimu ambacho tunakuja kujifunza leo. Kwenye somo la leo siku ya mercredi tunazungumzia la naissance de Moise. Kuzaliwa kwa Musa. Tunaona namna gani ilikuwa ya kiajabu kabisa. Hata kuzaliwa kwako ni kwa ajabu, lakini leo tuzungumzie kwanza kuzaliwa kwa Musa. Na nitakusihi kamata Biblia yako kwenye Kutoka sura yake ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 10. Na hapo tunajibia kwa swali ama tunajifunza kuhusu quel rôle la providence et la protection de Dieu ont-elles joué dans l'histoire de la naissance de Moïse. Mungu alihusika namna gani katika kuzaliwa na katika historia ya Musa? Basi tuombe Roho Mtakatifu atuongoze kuelewa. Ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji, unapoona asili ama mazingira ama historia na wakati ambao Musa alizaliwa, ilikuwa ni wakati muhimu sana kabisa. Musa aliishi kwa muda wa dinastia ambayo pia ilikuwa ni ya 18 huko Misri, mahali ambapo palikuwepo mfalme ambaye amejulikana kuwa mfalme maarufu kuliko wa farao wote, anaitwa Thutmose III, ambaye wamembandika jina lingine kuwa Napoleon de l'Egypte, Napoleon wa huko Misri, kwa sababu ya umaarufu na vitu ambavyo alikuwa akivifanya. Musa alipozaliwa alikuwa amezaliwa ili afariki kwa sababu alikuwa ni kijana. Kumbuka kwa huo muda wa Misri walikuwa wanatafuta vijana wote wa Ebrania. Mtoto akizaliwa ni kijana, ilikuwa inabidi auawe. Na Musa kazaliwa kwa muda ambao alibidi pia afe. Lakini Biblia inazungumza kwamba mama yake Jokebedi alipomzaa akaona kwamba huyu ni mzuri. Mtoto alikuwa mzuri. Na mzuri inayotumikishwa hapa sio tu mzuri wa sura. Neno hili nzuri ambalo mzuri ama kamilifu linatoka kwa Kiebrania tob. Na tob ni neno ambalo Mungu alikuwa anatumikisha wakati alikuwa akionyesha ukamilifu wa uumbaji. Mara alipokuwa akimaliza kuumba anasema mambo yote ni mazuri kabisa. Kwa hivyo mama akamuona kwamba Musa pia alikuwa mzuri, na sio uzuri tu wa nje lakini hata wa ndani. Mungu alikuwa na mpango maalum kwa ajili ya Musa. Mungu ana mpango mzuri pia kwa ajili yako hata kabla hujazaliwa na kujua. Hivi kabla hata Musa alikuwa hajazaliwa alimjua na akafanya mazingira ili kwamba Musa asifariki. Mungu hawezi ruhusu ufariki kabla ya wewe kutekeleza ama kutimiza mpango ambao amesukuma kuumba. Kwa hivyo kila mara unapoomba mwambie Mungu, nataka ruhusu kilichosukuma niumbwe ama nizaliwe nipate kukikamilisha. Na muomba Mungu nisifariki kabla sijafanya kile ambacho Mungu ameniitia katika uchungaji katika maisha. Kwa hivyo Musa pia Mungu alikuwa na mpango maalum kwa ajili yake. Mama yake alichukua hatari kwa sababu wote ilibidi wafariki watoto waume, lakini akasema mtoto wangu ni mzuri sana, kamweka kwenye mto Nile. Akasema Miriam, wewe ukimchunga hapo. Na kwa kweli siku moja msichana ama binti wa Farao alipoenda kuoga akamkuta mtoto analia hapo, na akaenda kumuona mtoto mzuri. Miriam akamwambia, basi unataka nikutafutie mtu atakayekuwa akisaidia kwa kumlea huyu ama kwa kumpatia maziwa? Asema ndio. Na wakaenda kumchukua tena Yokebedi. Angalia namna gani la providence, namna ambayo Mungu anatushughulikia na kutuchunga kabisa vipindi tunavyopitia ndani yake. Hakuna kitu kia bahati. Yote ni mpango wa Mungu. Mungu anapokuwa pamoja na wewe anaweza kuruhusu hata maadui wakulee ili kwamba ufanye kazi ambayo Mungu alitaka ufanye. Kwa hivi katika miaka chini mpaka 12 kulingana kitabu cha Patriarchal Prophet, Musa alikuwa nyumbani kwao, mama akimlea, akimpatia mafunzo, kwa sababu huo muda wakati mtoto ni mdogo ndio muda wa kumlea mtoto. Biblia inasema kwenye Methali, umfunze mtoto wako njia ipasavyo, hata atakapokuwa mzee hata sahau. Jokebedi akafanya hivyo. Alikuwa mwalimu wa kwanza, alikuwa pasta wa kwanza wa mtoto wake, akamuelimisha, akamwadibisha, akamfunza kumogopa Mungu. Wazazi tujifunze kuwaelimisha watoto. Kuna wazazi ambao wanaachia watoto watu wa kanisa, na kanisani mjiokipenda watoto wangu. Mzazi, mama ndiye mwalimu, ndiye mchungaji wa kwanza wa mtoto wake. Alipokomaa huyo Musa alikuwa amepata mafunzo ya muhimu.
Hatujui jina ambalo wazazi wake walimpa, lakini tunajua jina alilopewa na mama yake mlezi, binti wa Farao, Hapimosis, mwana wa Mungu Nile. Lakini alijiita tu mwana ama Msis Musa kwenye Kutoka 2:10. Kwa hivyo mama yake alitumia vizuri miaka michache aliyokuwa nayo katika uangalizi wake kwenye Kutoka 2:8 hadi 9. Alimfundisha kuwa mtoto wa kweli wa Mungu, na ni kazi muhimu sana ambayo akina mama hufanya katika kuwalea watoto wao. Ukimlea mtoto vizuri atakuwa mzuri, ukimlea vibaya basi sote tunajua nini kilitokea kwa mtoto huyu. Musa aliwaongoza watoto wa Israeli, walikuwa zaidi ya 600,000 kwa sababu ya education ambayo alitosha nyumbani kwao. Mungu akukumbushe na akubariki. Ujua kwamba umezaliwa kwa ajili ya mpango. Usiruhusu kufariki kabla hujafanya kile ambacho Mungu amekuitia. Ikiwa ni kusudi lako, tuombe. Asante Yesu kwa sababu wewe ni mwema kwetu. Tufunze kutambua kile ambacho ama kusudi ambayo ilifanya tuumbwe, na tutende hiyo kazi kama Musa tukikuogopa. Fanya wazazi wote wawe wazazi wazuri wa kulea watoto vizuri katika njia nzuri, wakikuogopa, katika jina la Yesu Kristo, amina. Usisahau subscribe, like na share.